Si wewe unajua mimi si mtu ya kitendawili. Mimi ni mtu nimejipanga bwana. Wewe acha maneno. Ama namna gani? So sikizeni watu wa Isibania. Mimi nataka mjue hivi. Hawa watu wachache wenye kiburi na madharau ati wanasema wanaweza kutupangia nani anakuwa rais. Tunataka tuwaambie hata kama wewe uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama mama mboga ya hapa Isibania. Kura yako ni moja. Kwani iko mtu wako na kura mbili? Si kura ni moja ya kila mtu. Na si nyinyi ndio kusema? Ate mumewaambiaje? Nafikiri wamesikia. Watu wa Isibania wamesema hatupangwi ngwi. Nasikizeni watu vijana, tafadhali kidogo. Tafadhali. Hii mbuzi nitanunua, we relax. Kwani iko story gani?